Mke wangu, unajua ilishuka nashindwaga kabisa kulitupa japokuwa lina kitobo katikati. Na hata bibi pia wakati ananipa ilishuka lilikuwa hivi hivi na tobo lake. Ilishuka aliniambia nilitunze sana. Sikuelewa maana yake nini na mpaka leo sielewi. Lakini cha ajabu ninapolala nalo huwa napata sana pesa. Sijui lina siri gani. Bibi, toka nimeingia huko ndani, nimekuta mashuka machache tu. Hebu mfanye ongeze mashuka mengine bwana. Kwa nini ongeze mashuka? Kwani mimi nakojea kitandani? Haya yanatosha sana jamani. Hata kama bwana, kisha niongeze huko ndani tuko wawili. So unatakiwa ongeza mashuka mengine. Sawa, kuna rafiki yangu anahitaji nimuone anapiga. Pokelee. Halo. John Liweje. Za siku rafiki yangu. Huko mtaani kwetu? Karibu sana rafiki yangu. Karibu nipo. Sawa. Mke wangu, huyu ni rafiki yangu. Tumetoka mbali sana. Na hivi tunavyoongea amesema yuko hapa mtaani. Anakuja hivi karibuni. Naomba mpikie ugali na mlenda kwa maana anapenda sana. Yaani wewe, ndani na siku ya pili. Tayari ushaanza kupigia simu au marafiki zako waje ndani ili uweje? Mke wangu, kwani kuna ubaya rafiki yangu akija hapa? Hafu isitoshi kwamba ni rafiki yangu hatujaonana muda mrefu sana. Na hata hichi chumba pia amenitafutia yeye. Kwa maana kipindi nami hapa nilikuwa na carpet pamoja na neti tu. Kwa mke wangu naomba usikasirike. Tena nikupe siri moja. John anapenda sana shamili zake. Akikuona atakununulia hata soda. Hivi ndani mimi nimekuwa sanamu la makumbusho. Kila mtu aje anitazame ndani, si ndio? Yaani wewe ndani huna kabati, huna sofa, huna TV. Au mtu wako leo ununua jana ndio unataka aje uone, si ndio? Mke wangu, naona sio umeanza kunipanda kichwani. Hivi ina maana kwamba rafiki yangu wote hataki kuingia mnani, si ndio? Haya ndo maisha yetu. Na hichi ndo chumba chetu. Na mpaka nafika hapa umenikuta mimi humu. Kwa nini uzuie watu kuja humu? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hapa ni kwangu. Yoyote ninayemtaka anaweza akaja. Ama upende wageni wewe? Mimi ndo Chiku. Uuliza mtaa Chiku ndo nani? Watakusimulia historia yangu. Sijui unanielewa? Au takataka zako unayotaka kuwaleta ndani. Si unafaidika nao? Sasa ishi nao. Wewe Chiku. Achana na mimi bwana. Mapenzi zalendo, ukipenda kubali kucheka na kulia. Subira, unyenyekevu, mabavu ya kuweza kushinda wivu. Inahitaji moyo mpana, kuyakubali mapungufu ya mwenzio. Vigelegele halusi. Chiku na matatizo gani huyo? Ndio maana kumbe hata mtoto wa chumba cha pili kutwa mzima anashinda analia. Huenda majina yao atakuwa na kasoro. Acha nimfuate huko. Samahani kaka. Naomba tuzungumze kidogo. Kwa muda mrefu nimewasikia mkiwa na mzozo. Kumbe muda wote ulikuwa unazuga na hapo, kumbe unasikiza umbea. Hapana kaka, mimi sio mbea. Ila isipokuwa kuna kitu nahitaji kujua. Kitu gani? Huyu mwanamke umeshamtolea mahari tayari? Kaka, mbona maswali mengi sana? Kuna kipi ambacho unahitaji kuniambia? Hapana kaka, kuna kitu nahitaji kufahamu kutoka kwako. Hapana, sijamtolea mahari. Ni binti ambaye nimemchukua hapo mtaa pili. Naishi naye hapa. Ina maana hata nyumbani kwao pia hukufahamu? Hapana. Okay, sawa. Sasa kuna jambo ambalo wewe ulifahamu natakiwa nikwambie. Huyu mwanamke ni mwezi mchanga. Umeshanielewa? Bado sikuelewa. Unamaanisha nini kusema kwamba mwanamke mwezi mchanga? Yaani namaanisha hivi. Pindi mwezi unapoandama, huyu mwanamke akili zake zinakuwa haziko sawa. Hivi kaka, unachokiongea kiko serious ama unaita masiara? Bila shaka. Mimi namfahamu huyu.
Namfahamu vizuri huyu binti. Namjua, anazaliwa yuko mdogo mpaka hapa anapofikia. Ndio maana nimekuuliza unapafahamu nyumbani kwao? Kaka, sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua, unapoona mahusiano ya watu usipende kuyaingilia. Alafu kingine pia, unapozungumza jambo lazima uwe na ushahidi nalo. Na bila shaka kaka ndo utakuwa na Mwezi Mchanga. Kama sio yeye basi ni wewe. Tena naomba iwe mwanzo na mwisho kunitamkia maneno kama hayo. Si unanielewa? Mimi ni tofauti na wewe ambaye kila siku nalala peke yako kwenye kitanda. Alafu kingine pia lazima ujue kwamba kile kitanda sio kaburi. Kile ni kitanda unatakiwa ulale na mtu. Kila siku nalala peke yako afu unakuja unaniambia Mwezi Mchanga. Naomba mwanzo na mwisho. Sawa. Tutaona. Babu, sio kaambia tena habari kama hiyo. Karibu sana kaka. Nashukuru sana ndugu yangu bwana. Vipi hapa bwana? Hapa kuko vizuri tu. Sijui uko ulipotoka. Fresh ndugu yangu, yani tangia umefika huku ndugu yangu umepungua Ndugu yangu, lazima nikonde kulingana na maisha ya huku kidogo magumu. Unajua kule ni mjini tofauti na huku. Kwa sababu kule kuna watu wengi sana, huwezi ukalinganisha na huku. Sasa unaonaje kama ukaendelea kuishi huku afu mishemishe zako ukawa unaendelea kuzifanya kule kule? Unajua kule nauli ni kubwa sana. Ndio maana hata nawe pia una miezi miwili sasa hujakanyaga hapa. Najua, lakini kwenye nia ndugu yangu pana njia. Sawa ndugu yangu. Alafu nimekumbuka kitu. Hivi unaweza ukaniambia maana halisi ya Mwezi Mchanga? Mwezi Mchanga. Kwa ninavyofahamu mimi, neno Mwezi Mchanga. Mwezi Mchanga ni ule mwezi ambao umetoka kuandama, yani una siku kama 2, 3, 4 kinakuwa kidogo dogo. Umeona? Ndio pale watu wanaita Mwezi Mchanga. Aha, kumbe hiyo ndio maana halisi ya Mwezi Mchanga. Basi mimi nilikuwa sifahamu. Sasa huu Mwezi Mchanga una mahusiano gani na akili ya mtu? Kwa maneno ya mtaani, maneno ya mitaani. Watu wanavyozungumza kuhusu neno Mwezi Mchanga kwenye akili ya binadamu. Yaani wanasema ni taila. Sio mwenda azimu, lakini sio mwenda azimu wa kila siku. Ana siku zake yani. Kuna muda mwezi kama ukiandama hivi au ukienda unataka kuzama, anakuwa kidogo akili imevurugika. Ndio maana Mwezi Mchanga. Sasa watu kumuita mtoto mwenzio taila huyo, chizi huyo, wakaona bora umwite Mwezi Mchanga, hata mama yake kidogo akisikia ajue mwanangu hajamzi yake. Ndio maana watu wakaitwa Mwezi Mchanga kupunguza ukali ule wa kusema taila, chizi, mwenda azimu, mweu. Ndio watu wakasema Mwezi Mchanga. Umeona kati ya taila na Mwezi Mchanga tofauti yake. Si umeona? Kwa kuna muda, lakini sio kila muda. Kuna muda anakuwa anatulia, yani ukimkuta mwanangu yuko fresh, smart, lakini zikiruka hata kwenye daladala atokea dirishani. Hapo sasa nimekuelewa. Sasa ngoja kwanza. Huwezi kuniuliza kitu pasipokuwa na maana. Sawa? Wewe kitu gani kimefanya mpaka ukauliza neno Mwezi Mchanga? Unajua wakati naangalia TV nilisikia hilo neno la Mwezi Mchanga, kwa hiyo nikahitaji kujua maana yake. Gai bwana wewe. Kwa hiyo kitu umetoka kwenye TV mwanangu mpaka nikahitaji kujua maana yake. Unajua mtata sana ndugu yangu. Wewe ndio kwenye TV mpaka upatie. Lakini Mwezi Mchanga alipo kwenye kamusi. Sio kaenda kwenye kamusi huko katafuta taila na Mwezi Mchanga, huko hawajaweka hivyo vitu. Hivyo vimtaani huku Waswahili sisi ndio tumepunguza ukali wa sentences zile. Sasa mimi najua jioni hii bado sijapata chochote kitu. Kwa kama kuna uwezekano ambao tuongozane mgawani kidogo tukapata chochote kitu. Hiyo sio kesi. Wewe mpaka leo ndugu yangu hujanunua tajiko. Basi sio kesi, tutoke. Ngoja kidogo nirudishie mlango afu twende. Haina noma basi. Ndugu yangu, nitakiwa hata nikuta hata shemeji nini mambo meusi. Shoga yangu, nimeanza kupita muda, kwani uliponisikia? Nilikuwa nakusikia basi. Nimechanga nikiwa shoga yangu, yani hata mtu akiniita hata sisikii.
Umevurugwa na nini na huko uliko unaelekea wapi? Yaani huko nilikotoka nimeishi na mwanaume siku 2, lakini anataka kujezajeza watu wake humo ndani. Yaani mpaka nimechoka kwa kweli. Kumbe umeolewa? Nimeolewa wapi? Mwanaume mwenyewe kanichukua, tumekaa naye siku 2, lakini kashaanza kupigia marafiki zake waje humo ndani. Ndani kwenye hamna hata kitu. Kuna kitanda tu, hamna cha sofa wala TV. Lakini yule baba mimi simuwezi. Nimemshindwa kwa kweli. Kwa hiyo atakutana kule kwani kwenye manja na kunguni au umeyasahau yale ulikuwa unapitia? Shoga yangu hilo nalo neno. Sasa mimi cha kukushauri ni bora turudi huko ulipotoka. Shoga yangu asante kwa kunishauri. Maana hapa akili yangu ilishavurugwa. Kwa kweli na maisha ya kule siyawezi. Bora tu nirudi nilikotoka. Shoga yangu, maisha ni kuvumiliana. Yaani ukipata kama hivyo mtu anakustiri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Tuende shoga yangu. Tafadhali naomba unisamehe. Kitu nilichokifanya sikutegemea kama nitakuumiza kiasi hicho. Kangu, najua unafahamu fika jinsi gani ninavyokupenda, na ndio maana yote ukayafanya ukiamini kwamba nitakusamehe. Kingine pia unajua kwamba marafiki ni kama ndugu zangu, na tangu mwanzo nilishakueleza kwamba hapa damu mimi sina ndugu zaidi ya marafiki. Lakini leo unafikia stage ya kuwakataza kwamba wasifike hapa kwangu. Kikweli umenikosea sana. Hata marafiki zangu pia wamekosea sana. Nimeumia vya kutosha. Baby, tafadhali naomba unielewe. Kitu nilichokifanya sikufanya kwa makusudi. Naomba unielewe tafadhali. Nimekusamehe. Naomba sijirudie tena. Asante. Vipi tena? Chiko, samahani kidogo kwa hichi nitachokisema. Ningependa kufahamu ukweli wa maisha yako. Na ningependa usinifiche jambo lolote lile. Nielezee ukweli wa maisha yako. Baby, tafadhali. Saizi ni usiku sana. Kwa naomba tupumzike. Nakuomba. Lakini ungeniambia hata kidogo tu. Naomba tulale. Sawa. Basi acha niende nikaoge kidogo nikija shule endelee. Sawa basi. Sawa. Tena. Niambie. Poa, mambo? Safi, za kwako? Salama. Naona mdogo wangu mambo sio mabaya. Kawaida bwana. Ndio. Sawa. Kuna siku nilikuona pale nyumbani kwetu.
kwa yule mpangaji mwenzangu. Bila shaka ni shemeji. Wewe tena. Yaani ushaanza kunisaka mpaka huko. Sinaona niko pale. Ya mwenyewe. Sawa. Na una malengo naye gani? Yule ni mtu wangu na anahitaji kunioa. Sawa. Sasa umeshamwambia hali halisi ya maisha yako? Hali halisi gani ambayo unaizungumzia wewe? Mdogo wangu Chiku, si unafahamu una tatizo gani? Sikiliza nikwambie. Hiyo hali ambayo unaizungumzia wewe, sitaki mtu yoyote aijue, sijui unanielewa? Hilo swala linanihusu mimi pamoja na wazazi wangu, halimuhusu yeye wala wewe. Nadhani unanielewa. Sawa, lakini pia akiwa kama mwanaume ambaye anahitaji kukuoa, ni vema zaidi huu kweli angepata kutoka kwako kuliko kupata kwa watu wengine. Narudia tena, kuanzia leo sitaki mtu yoyote ajue, na nikisikia popote utamjua Chiku ni nani. Watoto wa siku hizi hawajui hata maana ya ndoa ni nini. Karibu mwanangu. Asante shangazi. Nahisi leo kuna jambo umeniletea. Manake wewe mwaka mzima hapa hujakanyaga. Ni kweli shangazi, kuna jambo nimekuletea na jambo zuri la kufurahisha pia. Jambo gani hilo mwanangu? Shangazi, mimi nimepata mchumba. Anahitaji kunioa. Kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa, anataka kuleta barua ili anioe. Umepata mume? Ndiyo. Na hilo tatizo lako lilokuwa nalo analijua? Tatizo langu hapana, alifahamu. Na sihitaji pia alifahamu. Sasa akilifahamu hapo mbele haitakuwa shida? Shangazi, wanaume 19 hapo nyuma walifahamu hili tatizo wakaniacha. Kumi sitoelewa kweli. Watu huko wananicheka. Najisikia vibaya wanaponicheka. Kwa huyu mwanaume wa 20, mimi nilikuwa naomba asilijue hilo tatizo. Kama kulifahamu basi aje alifahamu huko mbele. Sawa. Mimi nimekuelewa. Ila ngoja niongee na baba yako kwanza, atakavonijibu basi wewe nitakujulisha. Sawa shangazi, na imani utaongea naye atakusikiliza. Sawa. Ila na wewe unapotoka hapa sasa, wewe unanikumbuka mimi shangazi yako. Sio mwaka mzima hapa haukanyagi. Sawa shangazi, usijali. Sasa nitakuwa najitahidi kila siku. Nitakuwa narudia kukuona. Sawa, nashukuru. Sawa. Shoga yangu wewe. Karibu shoga yangu. Mambo? Poa zake. Salama. Mbona unaosha vyombo? Karibu kaa hapo. Asante. Mbona unapendeza mtoka wapi? Nimetoka huko kwa shangazi. Ile nakupa taarifa naolewa shoga yangu. Na mwanaume anataka kunitolea barua kwa ile nakupa taarifa. Kwa hiyo shoga yangu nitakuniambia na mbona siku ile usiwe barani ukaniambia ndio ile au utakutoa barua. Huyo aye nani sasa? Lakini shoga yangu na bahati sasa mwanaume mpaka kaza atakuja kuoa. So mimi hata sikai sana bwana.
Uje tu nikusalimie basi. Si unajua tena nakaribia kuolewa, kwa hiyo siwezi kutulia tena. Haya. Poa bwana, mimi ngoja nikwake. Nashukuru sana kaka yangu kwa kuitikia wito wangu. Ndio. Jana alikuja mwanao Chiku hapa. Amekuja kunieleza habari yeye amepata mchumba. Amepata mchumba? Lakini mimi kutokana na hali yake nimemuuliza hivyo, je, hali yako ilivyokuwa? Mwenzio anaelewa? Akasema mimi sijamuelezea kwa sababu mimi huyu mchumba sasa wa 19 wote wamenikataa. Huyu akijua nitaishi hivyo hivyo shangazi miaka yote bila kuolewa mpaka lini? Nikamwambia sasa akijua tutapata shida. Akasema vyovyote itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Mimi nikamwambia sina maamuzi. Subiri nimwambie kaka. Atakavyonijibu basi ndio hivyo. Kama yeye hataki kumuelewesha mwenzi wake, itakuwa vigumu kupokea hiyo mahali. Sawa kabisa kaka. Kuolewa si lazima. Mimi sichukui mahali yake na wewe usichukue mahali. Ni kweli kabisa. Yaani yule tusimkubalie. Hayo ndio maamuzi ambayo inabidi tuyafanye wewe na mimi. Asitusumbue, yule ni mtoto mdogo. Kesho na kesho kutwa tutakuja kupata shida wewe na mimi. Na wazo wangu mimi liko sawa na wewe dada. Sawa sawa kakaangu. Wewe na mimi letu moja. Rafiki yangu, Niambie. yaani kuna kitu kinanipa mawazo. Kila nikikaa sina hata raha. Kitu gani tata kinafanya kinakupa mawazo? Yule mwanaume anataka aje nitolee barua, lakini unaelewa kwamba nina tatizo. Na kama unavyojua, sitachukua katikati ya mwezi. Kitu ambacho kinaniogopesha, vipi akija kujua itakuwaje? Siku 15 ni nyingi sana. Kwa upande wangu mimi naona bora usimwambie sasa hivi. Kwa inabidi mzoeane. Hata akija kujua kwa mbele ya safari, tayari mshakuwa mshafunga ndoa. Usikate tamaa. Usikubali kushindwa. Piga moyo konde. Sawa. Hamna shida, mimi nakuelewa. Acha niende, maana naona kama saizi muda umeenda sana. Ngoja niende. Tutakuja siku nyingine. Poa, bye. Salimesha mimi. Shangazi. Baba ulizungumza naye? Baba yako alikuja, nimeshaongea nayo. Lakini lile swala limeshindikana. Kasema kama wewe huwezi kumwambia huyo mwenzio, basi hapa hawezi kuchukua barua wala mali. Na hata kama ungemwambia isingewezekana. Shangazi, baba anawezaje kukataa mali? Kaka lazima akatae kutokana na matatizo yako. Hivi Chiku, kwa mfano baba yako au mimi tuchukue hayo mahali. Hivi kesho na kesho kuta ukipata shida uko ndani, ni nani atapata shida kama sio sisi? Shangazi, ina maana umeshindwa kabisa kuongea na baba. Hivi mimi ningekuwa mtoto wako ungekubali nisiolewe kweli? Unapenda hali niliyokuwa nayo, si ndio? Hao wanaume wote wameniacha, lakini wewe umekaa umelizika. Kwa sababu sio mtoto wako. Unadhani mimi nifanyeje? Baba yako amekataa. Kwa hiyo mimi nikubali? Mwenzangu kama hataki baba yako na mimi siwezi kamwe.
Yaani mimi nakuchukulia kama mama yangu wa kunizaa, lakini wewe hujali chochote kuhusu mimi kweli? Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Wewe ni mtu mzima, umeshindwa kumwelesha baba apokee mali. Chiku, usitaki kulazimisha wakubwa. Kesho na kesho kutwa ikija kujulikana wewe una matatizo, sisi ndo tutakaopata lawama, sio wewe. Hilo mimi sikubaliane nalo. Na kwa uamuzi nitakaochukua, nitaenda kumtafuta mzazi yote, nitakubali hata nimlipe pesa ili aweze kukubalia hiyo mali. Inawezekana kweli Chiku? Kuna mzazi wa kushikiwa? Sawa, kama wewe ndio umetuzaa, nyanyua huo mguu wako huo na mimacho yako unaangalia njia hiyo, 1 2, nenda kwa huyo mzazi wa kushikiwa na pesa. Sawa shangazi, na kwa hili nitakalolifanya sitaki lawama yoyote. Kuna wakati unachoka, unasema basi, mapigo moyo yanakimbia, ila ukati tamaa, sababu moyo umeumbiwa. Mateso yakizidi, ikibidi kubali yaishe. Kosa moja si kosa, Mungu mwenyewe anasamehe, na mimi nimekusamehe. Anti Chiku amekuwa chizi. Wasa? Kule. Twende. Vipi? Alikuwepo hapa. Alikuwa hapa? Ndio. Sasa tukampelekea wapi? Ndugu yangu. Fadhali nikuona ndugu yangu. Hujanaonea Chiku huko? Chiku sijamuona. Kuna nini kwani? Kaka, uwezi amini. Dogo amekuja kuniambia kwamba Chiku amekuwa chizi. Chiku amekuwa chizi? Ndio. Ndugu yangu, nilikuambia kaka, Chiku ni mwezi mchanga. Bado kanitolea mineno ya shombo kibao. Kaniambia mimi ndo mwezi mchanga. Wewe unamwona yuko vizuri yule? Angekuwa yuko vizuri kaka, usingemkuta. Watoto wenzie wote wa mtaani hapo wameshaolewa. Ukajiona umepata bonge la mwali. Sasa nakwambia hili mzee utajibeba. Mimi siwezi kukusaidia chochote hapo. Huu sio wakati wa kulaumiana. Hapa kikubwa tunaomba unisaidie tuweze kumtafuta na kumpata. Ndugu yangu, na mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hili utanisamehe kwa sababu mimi nilikutakia sana mema, lakini mwenyewe ukajiona umepata Queen Marukia. Wewe unamwona mzima yule? Nilikwambia huyu misumari haiko sawa, kwenye 100 imebaki misumari 3 tu. Muda wote na wakati wote nateguka. Kiko wapi? Sikiza nikwambie ndugu yangu. Yaliyopita si ndwele. Tugange ajayo. Naomba unisaidie kwa hili tu. Basi sawa, kwa sababu wewe jirani yangu. Twende tuongozane tukamtafute. Ukiliona boga kuwa matanda na uwanake, jicho akikuona utafakari mtizamo wake.
ndo Chiku mwenyewe. Umemwona jinsi alivyo? Baby, njoo bwana. Njoo. Nilikuambia ndugu yangu, pale ulipoingia umeingia cha kike. Yule ndo mchumba wako na anapenda sana kuja kukaa katika mazingira haya pindi akiwa na hali kama hii. Naomba tumchukue tuweze kumpeleka hospitali. Ndugu yangu, huyu sio kumpeleka hospitali. Amemaliza hospitali nyingi sana, lakini hali yake haijaweza kukaa sawa. Amekwenda kwa waganga 100 kidogo, mpaka leo bado yuko na hali kama ile. Nikushauri kitu, kwa sasa tumchukue ili tuweze kumtoa katika mazingira haya. Sawa. Ningomba tumchukue tupeleke nyumbani. Okay, sawa. Tumchukue. Kaka vipi? Kaka vipi mama? Kaka tondoka, mbona sikuelewi? Bro, vipi? Tondoke. Acha bana. Hadi bwana. Hadi bakati. Mapenzi zalendo, ukipenda kubali kucheka na kulia. Subira, unyenyekevu, mabavu ya kuweza kushinda wivu. Inahitaji moyo mpana ya kubali mapungufu ya mwenzio. Vigelegele halusi leo, kesho ni msiba, machozi. Ukiliona boga huwa matanda na uwarake, jicho akikuona utafakari mtizamo wake. Chini pepo vishiringi, ukawa sana karawe ya tamaa. Mnada pesa uliwarubuni wengi, kwa maneno matamu firimbi mtulize nyoka ifiche sumu. Kuonyesha nidhamu, mwenye nia hawezi choka kuhifadhi tamu. Kipepe uvutiwa uwaridi, akilikosa arudi.